Sikubwelia. Usimilize mwenzako. Wene mama watoto wako wanikanyaga. Watoto kama umewalipa kukela watu. Kama mekushinda kuwachunga kawapachike kwenye buti huko. Wee hawoni kama ni watoto. Si wame taratibu. Malaika wana makosa gani? Malaika. Malaika anajikojolea. Kitoto kidogo kinakojoa mkojo mkali kinakunywa pombe. Nikome mwanangu hanywi pombe. Watu wengine sio wakoje. Habari ni za mchana. Naona familia mmetulia. Kwa kuwa kitu cha familia kiko hapa, basi hakitaribika kitu. Abuju buju. Toto. Abuju buju. Naona uko na baba. Toto. Kwanza kabisa na losheni ya malimao. Hebu toka. Usinitibue. Kakushushia mzigo wa maneno yenye miba losheni zikaparalyze zote. Nenda kaendelee na wengine huko. Shemeji, mwambie mmeo dunia ni pana. Mamtu, mwambie kama dunia ni pana, geuze shuka, ajifunike, atoe leo baridi na kielele cha kujifanya pasta na kuozesha watu ndoa za maneno. Kwanza natengua kauli leo kuita mamtu, afu namuuliza padri huyo wa kanisa la Milimani kumejaa, alinifungisha ndoa na huyu maporomoko ya watoto. Maana poromosha watoto sio kuzaa. Mtoto hawana akili, angezaa na sio kuporomosha anaye angekuwa ametulia. Matoto matundo kama yameshuka na mvua. Treni ya umeme unasafiri kama kwenye ndege, lakini ndio nimesafiri kadi yapanda gari la kusafirisha kengele za kuchezea watoto. Samahani, mimi ni mhudumu humu ndani. Mbona pia kelele? Mdomo wangu ni mpya, nimeubadili jana. Ndio na utest. Kwa hiyo kaa nao mbali. Kwa hiyo kama utest mdomo ndio kelele abiria. Kwa mdomo gani kwanza? Babu we, nina babu yangu akapinda kuliko wewe. Kwa hiyo wazee wenye vichwa vibovu ni shaura zaidi yako. Mzee na shave yake kunianyanya. Nakwambia kama mbali na mdomo wangu ndio kwanza unaufunua. Umekuja ghafla kama mate ya kuona embe bichi, badala uulize na vusumbuliwa na matoto au mama. Hamuoni? Mnaona kelele zangu tu, hebu msinichanganye treni ya umeme sije kalazimika kunishusha. Jamani punguzie sauti basi, naongea na simu kidogo. Hello darling. I miss you darling. Yaani umeondoka lakini nishakumiss. Mi pia. Wewe nae ukatafute pa kuongelea huko bwana. Wengine watumishi. Babu wewe, kwani umenilipia nauli? Mpuzi gani wewe? Ni mpuzi mimi jirani yake hapa. Wewe ambali unasemaje? Baby achana naye, ni uzee unamsumbua. Mwambie akatafuta kuzoea. Kama kanyima mafao huko na serikali asituletee asili sisi, akadai serikali. Tena na wewe kwenye simu nikome kama ulivyokoma kujamba hadharani. Naanza na wewe afu nafuata ya utai yako. Eti nimenyima mafao na serikali. Kwa kazi gani leo staafu? Kama ni gubu sija staafu. Kufundisha watu kuongea na watu wasiojua ndo kazi ninayoifanya sasa hivi. Mwanaume lakini ukaba wako uko moto. Bada nifanye kazi huko liko tu. Baby, umeondoka tu nishakumisi. Ulie misi mwenye hapa kazi ya ukonyeza wahudumu kwenye treni. Una misi nini kwenye hichi kifaa cha kusikania wanaume? Inaonekana wote mnaendana. Yaani nasimamisha kengele unanitukana unanijua. Sikuoni lakini nakuona kabisa huko ulipo, una ndevu limelegea kabisa. Amekata weka simu kwenye mkoba. Tayari. Haya, narudi kwako na sanasa. Eti uzee unanisumbua. Kwa uzee gani? Alipojinyonga mkwao alimshusha mimi. Na hiyo shape kama kaburi limejaa maji, na huko busy mwenye ukonyeza wanaume wa hudumiaji. Weka haba gani uogopi umeme? Yaani kwenye treni la umeme uenda kuleta zambi. Ili umeme ukasirike tupigwe shot. Yaani treni ya leo siki ikoje. Mayai ya watu yanisumbue na mama yao. Wewe na mpenzi wako mje mwite watu wapuuzi. Treni ya baba yenu. Kungu ni biki la wewe, mbu mwenye kiliba tumbo cha damu, mbu mwenye komo na hiyo shape ya juu kama kiatu cha marehemu kimeliwa na wadudu nusu. Mwanamke una umbo tofauti juu na chini, umechongwa na nani? Na uhakika mamako hajakuzaa wewe, wewe tuto la mizimu. Kuna mtu kacheza na mafia mkubwa na kamtukana. Namtaka huyo mtu akitua niletewe hapa. Na hamna huo mdomo wake ni ukate. Namtaka akitua. Klipu nayo mkononi. Zikifika comment book naileta kabla mjalala. Ni kwa nini tumetekwa wawili? Wewe unajua majambazi. Kwa koma mimi nafanya majambazi. Kuna muuliza nani aliyekuzaa? Yaani treni zima umetona peke yetu. Wewe unajua majambazi, nayo macho yako kama ya paka na hicho kiwigi kama umevaa ngumi. Ndugu mtekaji, kabla hujaongea chochote msitishike na saa. Sina hela wala familia kusema mkiniteka itawaletea hela. Ndugu zangu hata nikiwapigia simu watu pokea. Kiufupi sina anything. Labda muulize huyo kaaba bambino. Babe, ni wewe? My love, toka nje naomba tuna kikao. My love, you are love. What love is there? Wewe ndo mwenye mdomo mrefu eh? Kwa kasuku wa chiliku, si unaambia wataka nini? Wataka bwana. Nishampata bwana Yesu, nishaokoka, sina shida na bwana mwingine, upo nyonyo. Bosi, tumeangalia kwa CCTV, tumeshamjua aliyepunguza mzigo mmoja. Mmemwambia? Hapana, basi apigwe risasi bila kuambiwa tatizo. Akifika mbinguni watamwambia kosa lake. Sawa, na vipi kuhusu huyo? Kwani umekuja na wangapi? Nimekuja nao sita. Mimi pia wa saba. Yaani tunahakikisha aombi maji wala ugoro. Kwanza mzee wewe viungo vyake vilaini. Sawa, hakuna shida, nitakushtua. Acha mimi nijifikirie kama nitakuwa wa nane. Ila nikiwa nane pia itakuwa poa zaidi. Sawa, niko nje.
Hawa naongelea kunifanya nini? Mbona unanilambia midomo? Hebu niambie kinachoendelea. Yule ambaye umeongea naye kwa simu kwa treni ndo mimi. Yaani kwanza nashangaa mpaka sasa hivi bado unapumua. Sema leo hutosahau. Kumbe ndo wewe. Nilikuwa nimechuchuma. Nikaanza kujimwagia maji. Mara ghafla mafuta pua mimi. Ndo safari ya matuta yangu kuelekea kutifuliwa. Sasa chagua. Utaanza na mimi au uanze na wenyewe kwanza? Kufanyaje? Hapa nilipo sijai kunywa popote tangu nizaliwe. Mimi hapa ni wa maji ya kunde, lakini sehemu za mikumi ni giza tu. Kwanza nikiendaga chooni sijisafishagi. Mimi ni mchafu kupita uchafu wenyewe. Mwaka 2005 nilipewaga ukimwi na mzungu. Mwaka 2001 kidogo niage mashindano ya uhai. Dozi ziliniisha. Nilikonda, sema sasa hivi lazingatia dawa. Mwaka 2016 nilipandisha majini nikamuua mtu, ila mahakama wakaniachia. Wakasema haikuwa akili yangu. Sawa tu, akija jini umwambie aje, tunamuongaisha na yeye. Tumtajue na jini wako nani anze kuomba maji. Haichukui nafasi ya kuwa daktari. Ila kwenye kuongezwa njia ya haja maumivu najua, ni share experience kwenye choo baada ya kula mapela. Sasa hapa nafanyaje? Ngoja. Haya, naanza na nani? Hebu fanya hivi, naanza na wengi. We bosi mwisho, ni tieni mai zangu. We chale, ingiza vijana ndani. My lord. Unajua utani, Mmejiandaa au mnakuja tu, mnakuja ni wameze pumzi? Una uhakika nitupe? Mganga mimi nisha kuruhusu, si aimu ila anakuandondosha tu. Baba mganga nisha kuruhusu, ifoadi hiyo. Mmoja akimbile grisi ya buku. Sipao kimafuta mimi ni nare. Hii imeenda. Huu kimempata nini? Hawa tuigizia. Ambie mashabiki zangu na subiri comment buku. No. Mme wangu, haa ni watu kutengeza majeneza. Nimewaita tupime tupate moja moja. Watufanyeje tupate nini? Hao ni watu wa majeneza. Nimewaita tupime tupate moja moja. Ujelewa nini? Mwanangu ameshachoka kulala kitandani. Anataka sehemu ile tulia. Sasa nikapiga hesabu palipotulia kwa haraka haraka ni wapi ni kwa jeneza. Ndio maana nimewaita tupime. Mimi siingii mjeneza. Mimi marehemu. Kama ni mwanao ndo kataka, mwambie babake ameshakataa. Yaani nilale kwenye banda la kumaliza uzima kabla sijamaliza uzima kwa yeye kuweza. Hivi mnamsikia wanaumwezao wanavyoongea jamani? Kwa jeneza linaua. Mimi mwanangu anataka kila anachokitaka mwanangu, yeye hataki, ananipinga. Jana nimetaka kunusa miguu ya ngamia. Kashinda kwenda kunitafutia miguu ya ngamia usiku. Oya, sisi tunataka hela. Hapa tunawashauri wachukue majeneza. Mengine atajua wenyewe. Sisi tunaona tuwatengenezee ambalo lina sehemu nzuri za kupitishia hewa ili msizulike. Lakini pia tutawafanyia punguzo kwa kama kweli mtachukua wote mawili. Mke wangu, najisikia wengere wengere. Hebu nenda chumbani mara moja kaniletee simu. Niondoke ufanye tukio gani leo? Nipo na wewe bampa tu bampa mpaka tupimwe. Mishe ni failed. Sawa, hakuna shida, ngoja nifate mwenyewe. Hebu achane naye jamani, akili zake hazipo sawa. Mzoeni tu. Tumemuona tu action zake, ni kweli hana akili. Basi tuongee na wewe tumalize kazi. Basi mimi nataka mtupime vizuri. Mke wangu, mwambie aje achungulie pa kuweka jeneza. Mmoja aende achungulie mara moja. Bora muangalie sehemu ya kuweka kwanza. My lord. I wonder. Ni sehemu gani brother? Angalia mdomoni kwangu kwa pembeni. Nani kasema nina action za uchizi? Sina akili. Ni yule mwingine. Nina sekunde 60 za ukupa yako na ya kwake. Mnakuja kutupima majeneza, hatujarudisha roho kwa mwenye nazo. Mna akili, mna matope. Na kuniambia nina action za uchizi, nausha mateke ya udenda au bongo wangu umetoboka? Kama muuzi simfenyie, mjiuzie wenyewe. Wanakujisaidia majeneza wachambia wafu. Tena ukitoka hapa mbebe na huyo mwana majeneza mwenzako, mshike njia mlio kujia na mke wangu asijue. Kama sanda zimewapalia kwa mkatafute pa kunywa maji, so kwangu mendi walafi nyia mshibe ta mshinde chooni wiki nzima. Haya, mkatengeneza jeneza mjinalo tulale wote, ni wapididi na majeneza yenu. Mimi nina roho mbaya, mamba akasome miaka 4 kunifikia. Nina kauli mbaya, tusilangu moja navunja nazi. Mkakodi na boda kuja kupima watu saizi za kuwala kwenye majeneza. Watu wenyewe wazima wanapumua paka pumzi haziwatoshi. Hatoka. Mdangu umeisha. Na si umeshaona sehemu ya kuweka jeneza au bado? Tayari brother, nimeona. Huyo mume wangu ningemwacha hapa dakika 2 mngekuwa mshavurugana, ndio maana nimemtuma ndani mmoja. Na kuomba mara moja, sehemu nimeiona ila atakaa tuja ila mpaka tujadiliane. Kwani vipi? Mbona hamjatupima? Wewe ni mbona mafundi wako siwaelewi? Ameingia amenikuta ndani kaangalia tu katoka ghafla.
Mi mwenye sielewi, mbona ghafla? Kame mtukana ako. Acha shobo na wewe akusikii. Nani siki? Siongei na wewe, naongea peke yangu. Sawa, ila sijisikii poa, nataka chatu anayeshiba mbuzi nimchezee. Baba yako anayeo chatu anayeshiba mbuzi? Wewe naye vipi? Wewe si umeshiba naye, si ujicheze? Kwa hiyo mwanangu mbuzi mimi ndo chatu, si ndivyo? Kamfuatie mkeo chatu akufyeke ufe. Una faida gani mbo wewe? Unanchosha tu bora ufe. Wewe binti kidawa na hicho kijora kama umetoka kufundwa, sitaki mazoea. Mimi binti kidawa leo nitakukomesha. Kana nataka kufanya nini? Yaani leo nitafanya nitakavyojua, lazima nikubakishe kwa wauni. Na mimi sitoki mshenzi nini? Mungu wangu, mume wangu anaongea peke yangu, jamani nishampoteza.